kwa ajili ya maisha yao. Lakini pia nitatoa shukrani za dhati kwa watu wawili na nitawataja kwa majina yao. Ni Alfred pamoja na Pravi. Watu hawa tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhakikisha tunafanikisha zoezi hili, na tangu wiki iliyopita tumekuwa pamoja nao kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na maandalizi yote yako vyema kama ambavyo tunaona. Ninaomba tuwapigie makofi. Mwisho kabisa, OneSight tunatoa shukrani za dhati na tunawakaribisha sana katika jitihada hizi za kuhakikisha tunagusa maisha ya watu na kuhakikisha watu wanaweza kuona. Asante. This time now I welcome Dean Faculty of Medicine, so as they can welcome the RMO. Welcome Mr. Dean Faculty of Medicine. Asubuhi mabibi na mabwana, ni kwa ajili ya faida ya umma huu uliopo, ndio sababu naona nianze kwa Kiswahili kwanza kuwakaribisheni, na kwa taratibu za serikali yetu kwamba lazima tuongee ile lugha ambayo kila mtu ataisikia. Kwa hiyo kwa hiyo napenda awali ya yote nichukue fursa kukaribisha wewe mgeni rasmi. Mgeni rasmi anaitwa Dr. Benedetta Shilio. Yeye ndio mwakilishi wa waziri kwa leo, lakini pale katika wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto pamoja na jinsia, yeye ndio mkurugenzi wetu ama mratibu wetu wa shughuli zote za macho katika nchi hii ya Tanzania. Kwa katika hali hiyo basi yeye leo ndio mgeni wetu rasmi na ndio aliochukua taarifa zote ambazo zinatoka kwa waziri wa wizara hiyo. Lakini pia mbali na hiyo tunao ugeni kama alivyosema, lakini ambaye namuona mbele yangu japo hayuko huku kwa upande wa wageni rasmi, tawala wa wilaya ya Kinondoni ambaye amesimama pale, alitusaidia sana katika kuwezesha hii mizigo ambayo tunaitumia hii leo kuweza kuingia hapa kwa kufuata taratibu za sheria zetu kama mlivyozisikia. Wakati ule sisi tulikuwa tunahangaika kujaribu kuingiza mizigo, ndio inakuja sheria ni msumeno, hakuna mtu wa kupitisha kitu bure iwe kwa vipi, lakini akatuwezesha mpaka tukaweza kupata hivi vifaa. Baada ya kusema hivyo, basi naomba tumshukuru sana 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 naye, lakini pia tunategemea uwepo wa mganga mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam pamoja na mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni na wafanyakazi wa manispaa ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam ambao watashirikiana na wageni wetu katika kutoa hizi huduma kwa siku zote 5 ambazo tutakuwa na hadhara hii. Kwa hiyo katika hali hiyo naomba ni kukaribisheni sana, mtegemee huduma za hali ya juu kutoka kwa hawa wataalamu wetu. For our invited visitors from the United States, I wish to welcome you to this campus of IMTU. Feel at home. I was trying to deliver the message that we have you people around. You'll be with us for all of this week from today to Friday, and that they should expect the state-of-the-art service that you'll render to them. So you're most welcome. Feel at home. This is just the first part of our program. A national coordinator for the eye care program in Tanzania, who is the representative of the Minister for Health, Community Development, Gender, the elderly and children in our country. You're welcome. Wakati huu mabibi na mabwana, tungependa kumkaribisha mgeni wetu rasmi Dr. Benedetta Shilio kuongea na sisi maneno machache. Naombeni tumkaribishe kwa makofi. Habari ya asubuhi. Nitaongea kwa lugha ya kigeni kwanza kwa sababu nimekabidhiwa risala kwa lugha ya kigeni, alafu baadaye tutaongea kwa Kiswahili.
the speech by the Honorable Umi A. Mwalim, MP, Minister for Health, Community Development, Gender, Elderly, and Children at the inauguration of the IMTU One-Site Vision Screening Clinic at IMTU, Dar es Salaam on 3rd September 2018, read by Dr. Benedetta Shilio, Acting National Eye Care Program Manager, Ministry of Health, Community Development, Gender, Elderly, and Children. Dear Vice Chancellor Ashraf Babu, the Deputy Vice Chancellor, hereby has been introduced to Professor Kisanga, the One-Site Manager Naadhira Ndukuya, the government officials here in presence, and particularly I would like to mention the District Administrative Secretary who is here in our midst, members of the One-Site team, the Eye Care team from the Dar es Salaam Municipals led by the Regional Eye Care Coordinator, the Deans of different faculties, and here we have Dean of Faculty of Medicine, the academic staff, students, volunteers, invited guests, ladies and gentlemen. It is a great honor for me to officiate the launching of IMTU One-Site Vision Screening Eye Clinic. On behalf of the Government of the United Republic of Tanzania, I would like to welcome you all to this event, and for our visitors from One-Site, we say Karibu. Ladies and gentlemen, I would like to congratulate and convey my gratitude to One-Site Foundation of the United States of America for some. Gentlemen, on behalf of the Government of Tanzania, the Ministry of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children, and on my own behalf, I would like to thank IMTU Management and the founders, Subarao, and the Vegan Educational Foundation for their contribution. Let me put a challenge to One-Site team. Kingine ni makovu kwenye kioo cha jicho, upungufu wa upeo wa macho kuona na uoni hafifu, ambavyo hivi ndivyo vinavyorekebishika kwa miwani, lakini vile vile kuna tatizo la ugonjwa wa trakoma au vikope. Pamoja na sababu kuu hizo, bado jamii ina matatizo mengine ya macho yanayohitaji kupata ushauri wa kitabibu katika vituo vyetu vya tiba. Na jumla ya watu wenye matatizo tofauti hayo nayo yasema inakadiriwa kuwa 20% ya Watanzania wote. Idadi hii ni kubwa sana na jitihada za dhati zinahitajika ili kuweza kuzishughulikia na kuepusha ulemavu wa kutokuona ambao pia uchangie katika kuongeza umaskini na kurudisha nyuma maendeleo kwa ngazi ya kaya, jamii nzima ya Watanzania na kwa maendeleo ya ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu sisi ni sehemu ya ulimwengu. Ndugu wananchi, ili kuepukana na upofu na ulemavu wa kutokuona ni muhimu kuzingatia mambo yafuatayo: usafi wa mwili na mazingira, ulaji unaofaa na mazoezi ya mwili. Hii inajumuisha kwenye ulaji maziwa ya mama kwa mtoto mara anapozaliwa, kwani maziwa ya mama yana virutubisho bora kwa mwili wa mtoto ikiwemo vitamini A. Vile vile matunda kama maembe, papai, kuna viazi lishe, mafuta ya mawese, mafuta ya samaki, maziwa na maini na kadhalika. Pia vile vile tunapaswa kuzuia na kutibu maambukizi ya magonjwa ya zinaa kwa wazazi ili kuzuia maambukizi kwa watoto wanapozaliwa, kuto kutumia miwani na dawa bila kupimwa na kuandikiwa na daktari bingwa wa macho, na kuto kutumia dawa zisizo rasmi, mfano mitishamba. Pale tunapokuwa na dalili tunapaswa kwenda hospitali mara moja. Hii ni kwa watu wazima na kwa watoto. Wengine tunatumia dawa zilizoko nyumbani walizoandikiwa ndugu zetu. Hiyo sio nzuri. Swala lingine ni kuzuia majeraha ya macho shuleni na sehemu za kazi kwa kuboresha mazingira na kuvaa kinga, mfano kwenye kazi za kuchomelea. Kuzingatia hayo, tutaweza kuepukana na ulemavu wa kutokuona na upofu. Na asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kusikia wito huu, na kwamba na washukuru vile vile mmeweza kuja katika kambi hii kuitika kwa wito ambao umeandaliwa na IMTU pamoja na One-Site kwa kushirikiana na serikali ya Dar es Salaam na Wizara ya Afya vile vile. Ladies and gentlemen, let me thank you again, IMTU and One-Site Foundation, for this wonderful service to the community.
My gratitude goes to the organizing committee who invited me to officiate this eye screening clinic. With these few remarks, I declare the third IMTU One Sight Vision Clinic now to be officially open. God bless you. Thank you very much. You can do it more, you can clap more hands for our guest of honor. Now, by this time, I'd like to welcome Dr. Mtango from IMTU for a vote of thanks. Welcome, Dr. Mtango. Habari za asubuhi. Na mimi nitazungumza Kiswahili kwanza, halafu nitazungumza Kiingereza kidogo. Nipende kumshukuru sana mgeni rasmi wao kuja kuhudhuria hapa pamoja na kazi zake nyingi, lakini pia kumshukuru Waziri wa Afya kwamba aliweza kuleta mtu ambaye ametufaa sana katika kliniki hii. Nataka kushukuru kwanza One Sight, hili shirika ambalo linahudumia nchi 46 ulimwengu wote, na kwamba katika hizo nchi 46 Tanzania imo, na pia sio kwa mara moja tu, lakini wamefanya mara 3, hii ikiwa ni mara ya 3 wanakuja, na pia wako tayari kuendelea hata kuanzisha mpango wa kudumu utakaoweza kuanzisha kiwanda na kuanzisha huduma za macho kama hizi kuenea sio Dar es Salaam tu, lakini hata Tanzania nzima. Nashukuru sana serikali yetu na rais wetu kwa msisitizo wa kazi na viwanda katika nchi yetu. Nashukuru mganga wa mkoa, mganga wa wilaya kushirikiana na sisi. Sisi tuko katika wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru sana kwa huduma za afya katika mkoa wetu. Tunashukuru sana wananchi kwa kuitikia kuja kwenye kliniki hii, maana bila mwitikio wenu kliniki isingefanikiwa. Lakini pia nataka kushukuru zaidi chuo chetu cha IMTU na hasa kiongozi wetu wa chuo hiki Naidu Katuri ambaye ameongoza kwa miaka 3 iliyopita, na sasa pia tunashukuru kwamba tumepata Vice Chancellor mpya Profesa Babu ambaye analeta uzoefu mkubwa sana wa kuendesha vyuo vikuu kule India vya afya na pia kuendesha chuo chetu hiki. Napenda kushukuru wafanyakazi wote wa IMTU kwa kushirikiana katika huduma hii ya eyesight. Lakini sasa nirudie tena kumshukuru mgeni rasmi kwa ujumbe aliotoa mzuri sana kuhusu kuzuia kuliko kutibu. Mazoezi na kula chakula bora na pia usafi. Amesisitiza sana haya mambo matatu, kwamba tukifanya haya macho tutakuwa na upungufu wa walemavu wa macho wasioona. Hasa tule matunda kwa wingi, natakiwa tule matunda 5 kila siku. Sipungue matunda 5 au mboga zinazolingana na matunda hayo 5 kila siku. Na pia amesisitiza sana kwamba tupime macho yetu kila mwaka. Sisi wa Tanzania kwa sababu ya umaskini wetu hatupimi macho kila mwaka, lakini amesisitiza kwamba tupime macho kila mwaka. Kwa hiyo ninyi wanafunzi muende mkachukue huduma za macho kama taaluma, maana tuna upungufu wa madaktari wa macho nchini nzima. Kwa hayo machache, ashukuru Mungu na washukuru na ninyi wote. I thank, first of all, I would like to thank the eyesight for providing services all over the world in 46 countries and for choosing Tanzania to be among those countries. I'd like to thank the IMTU director who has directed this institution for the last 3 years. He has made it possible for us to connect to America because he's an American citizen. We thank Professor Babu for accepting to be Vice Chancellor of this university
He brings with him a lot of experience of leading many institutions in India. The guest of honor has insisted that the members of the public concentrate on making exercise as well as cleanliness and balanced diet, eating vegetables, at least 5 fruits a day, and an equivalent of 5 fruits as vegetables. He has insisted also that we use eye care services and that everybody has eye care checkup once a year, children as well as adult and elderly people. And this means that we call upon medical students to specialize in eye care because we have very few eye specialists in the country. And we welcome Eyesight Foundation for not only giving us 3 clinics in 3 years consecutively, but also in promising to establish a factory and a continuous eye service in the country. Thank you very much. Asanteni sana. Now this time we thank for all that have been done. Now we have reached the end of the inauguration and the program has been launched officially. And now I'd like to use this time as the high table is going to pass across our different sites which we'll be using during the whole time. Now let's stand up as our high table is going to their other responsibilities. Leo tukasimama wakati meza kuu wanaanza kuondoka kuelekea katika vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavitumia, lakini wakati huo wageni wote ambao tumekuja kwa ajili ya kuhudumiwa tunatakiwa kubaki hapa na tutafatwa watu kimakundi kwa ajili ya kuendeleza kupata huduma ya macho. Tuendelee kubaki hapa kwenye kivuli tukiendelea kupata utaratibu ambao utafuata. Asanteni sana. Rồi. Sounds like you don't see the camera.